Gharama kuu ya maisha imekuwa ni pigo kwa kila Mkenya. Kinaya kikuu ni kwamba Wakenya hutozwa ushuru mkubwa ambao haulingani na huduma wanazozipokea kutoka kwa serikali. Mbali na ushuru unaotozwa katika mishahara, pia kuna ule ushuru wa 16% unaotozwa bidhaa muhimu. Mwanahabari Mohamed Mahmud anaangazia gharama za maisha pamoja na kutathmini kushuka kwa thamani ya shilingi, hasa pale unaponunua bidhaa za kimsingi. Pale unapoingia katika duka la jumla kununua bidhaa mbalimbali, kile usichofahamu ni kiwango kikubwa cha fedha unazotozwa kama ushuru. Lakini je, ni Wakenya wangapi wanaojaribu kila juhudi kuwataka viongozi wao kuwajibika kutokana na utumizi mbaya wa fedha za umma? Tatizo lililoko ni ya kwamba sisi Wakenya tuna viongozi wengi tu katika taasisi za umma ambao ni wafujaji, ambao ni mafisadi wengine, ambao hawana nidhamu wengine. Wakazi wengi wa Nairobi wanasema hawapati faida ya kuboreka kwa uchumi kutokana na kupanda kwa mfumuko wa bei nchini. Hali halisi ni kwamba serikali huwatoza 16% kama ushuru kwa bidhaa mbalimbali, huku bidhaa zingine zikitozwa 10% kubwa zaidi. Tulijaribu kutathmini kiwango cha ushuru tunazotozwa kwa kununua bidhaa muhimu kama vile sukari kilo moja, paketi ya maziwa, paketi mbili za unga wa sima, sabuni, majani chai, mkate na chumvi. Kutoka kwa shilingi 1000 tuliyotoa, tulirejeshewa salio la shilingi 113 baada ya kulipia shilingi 808 kwa bidhaa hizo, huku shilingi 78 zikiwa ushuru. Hii ina maana kuwa kwa kila shilingi 100 unayotumia, shilingi 16 huingia kibindoni mwa halmashauri ya utoaji ushuru nchini, KRA. Tayari Mkenya atakuwa ametozwa ushuru aina ya pay as you earn kutoka kwa mshahara wake. Katika bajeti ya mwaka jana, serikali ilikadiria kutumia shilingi trilioni 1.3 fedha tunazotozwa kama ushuru, huku 70% ya fedha hizo zikitumiwa kulipa mishahara ya wafanyikazi wa umma. Na huku ushuru wa juu ukiendelea kutozwa wa Kenya, huduma zinazotolewa na serikali zinaendelea kuwa duni zaidi, huku matajiri wakisalia kuwa matajiri, maskini wakiendelea kuwa mafukara zaidi, na kuthibitisha ule msemo wa mnyonge mnyongeni. Mohamed Mahmud, KTN Leo.